kwa maoni yangu pesa hiyo inahitaji kuongezeka, manake kazi nyingi inafanyika katika counties. Na ni vibaya sana kama kuna wakati kama kulikuwa na seneti na bunge la kitaifa walikuwa hawakubaliani. Hata hivyo, hiyo haiondoi lawama kwa wale magavana kusema ya kwamba zile pesa ambazo mmepata tayari, ni sawa kuna zile ambazo hamjapata, na tutawasaidia kusukuma serikali kuhakikisha kwamba mmepata. Lakini kwa zile pesa ambazo mmepata, Najim, nikukatize kidogo mtazamaji wangu, picha unazozipokea sasa zinatoka bungeni. Tunamwona Rais William Ruto ameweza kuwasili katika makao hayo ya bunge, amepokelewa na naibu wake na moja kwa moja anaanza itikadi za hafla hii ya leo. Tunaona amefika na mama taifa Bi Rachel Ruto. Kwanza ataweza kukagua gwaride hilo la heshima kabla ya kuweza kuingia pale bungeni mzima mzima na hafla leo kuanza. Jim, tunapokaribia kufunga, ili tuweze kumpa mtazamaji picha na sauti kutoka bunge, atakapo nina siku ya leo, Rais William Ruto amekuwa mamlakani miaka mingapi? Miaka miwili. Mwaka ujao utakuwa mwaka wa 2025, pengine atakuwa na nafasi ya kufanya kazi. Utakaofuata mwaka wa 2026, siasa zinaanza kikamilifu, huo mwingine ni mwaka uchaguzi. Je, hii ni nafasi ya rais kuweza kusema na Wakenya, kuweka ajenda zake vyema zaidi? Manake muda haupo upande wake. Je, akizungumza mchana wa leo atakuwa anawapa wa Kenya ajenda na kuwapa imani? Manake pia siku zinasonga na zinayoyoma kwa taifa. Rais akizungumza leo itakuwa ni nafasi yake kujipa report card.